Kunja News, na leo hii niko nyumbani kwa soko kupe ya Kawangware, ambapo tunataka kumuangazia mama mmoja ambaye anafanya biashara ya kuuza vifuniko vya asali. Na ako na aina tofauti tofauti ya vifuniko vya asali, design pia ni tofauti tofauti, bei pia ni tofauti. Kwa hivyo ningependa tu kumuomba mpiga picha wangu akapate kupanua kamera yake ili tuone vifuniko vya asali ambazo mama huyu anauza. Very nice. Na najua wengi wenyu mmesipatia majina tofauti tofauti. Kuna wale wanasema pandi, wengine wanaziita ngota, sisi tunasema shibunguye, wengine wanasema zuruale, wengine wanaita hii thongosto, ama ukipenda mkata sehemu. Na wale pia wa mnaona pia senyu siko hapa, na rangi pia ni mingi sana. Na hapo awali nimesungumza na huyo mama, akapata kunielezea moja wapo ya changamoto ama challenges sile anapitia ni kwamba biashara imerudi chini. Kisa ni kwamba wanawake siku hizi wameamua kwenda komando, yani tupu, hawafai. Na pia unapata customers wengine ati wanakucha hapa, wanapakein sana, wakikomplain, wakisema, oh, hisi ni nguo tunafaa ndani, mbona unatupatia na eBay, na vitu singine mingi. Naona ameenda kuomba change pale, kwa hivyo muda usiokuwa mrefu ataungana na sisi. In the meantime, wacha tumesemate, alafu tukiruti, tutachisikilia direct kutoka kwa mdomo ya farasi. Usiende mbali.